Mwanaweza tuma security moja kuja simame kando yangu hapa. Mimi nawaambia kifo ya ndugu yangu party as imenimaliza nguvu kabisa. Hata imagine siwezi inua thermos flask Kenya ina chai hivi. Mimi nawaambia party as was my dear friend. Wacha nisiongee kizungu mruya hawezi ongea kizungu akiwa njaa chuo ikiwaka hivi. Party as kusema ukweli mimi najua party as kwa shinda nyinyi wote hapa. Party as akikufa party as amelala. Party as alikuwa kufe 207. Yimu naonanga party as anatembea hivi mnatani ana pounds. Wao Mike anyako na katapila alafu unaamka na kutoa vumbi.